Watu wa Kenyatta, amjambo. Amjambo tena. Mimi nataka kushukuru watu wa Kenyatta Market kwa kungojea sisi kuchoma nyama na hakuna mtu amechomeka. Mimi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu. Na niko na ujumbe kwa Wakenya wote. Hii serikali ya Kenya kwisha, saa hii Wakenya wanaita serikali ya bomoa bomoa. Wamebomoa manyumba, wamebomoa mashule, wamebomoa makanisa, saa hii wameanza kubomoa mifuko yetu. Na mimi nataka niseme hivi, kwa viongozi wenzangu wale tuko ndani ya Azimio, lazima tujitokelezee, tusimame na Wakenya, kwa sababu ile maisha imeendelea kuwa ngumu. Ndio sababu sisi kama viongozi wa Azimio na Mheshimiwa Sifuna tumetoka tuwaambie ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hata akienda AU, tutasimama nyuma yake na tutawakilisha yeye hapa nyumbani kupitia kwa Mheshimiwa Kalonzo Musoko. Na sisi kama wana Azimio, kama unafikiria utabeba Raila upeleke Addis Ababa ati tugawanyike, tutaendelea kusimama imara na tunasimama na Wakenya na tuhakikisha ukoloni mambo leo tumeshukisha sakayo kutoka kwa mti afike chini. Maisha ya Wakenya imekuwa ngumu. Sakayo akilala kazi yake ni kufikiria vile atawatoza ushuru. Saa hii ameleta bill kwa bunge ambayo ni ya kuongeza kodi ya nyumba. Ameleta new bill kwa bunge ambaye kila Mkenya mahali yuko anahesabiwa kuku zake, anahesabiwa ng'ombe, anahesabiwa mbuzi, anahesabiwa paka, anahesabiwa mpaka umbwa ili alipe kodi kwa hao wanyama anaishi na wao kwake. Hiyo ni haki kwa Wakenya? Hiyo ni haki kwa Wakenya? Sakaya ataremuke kwa mti. Mimi nataka niambie Sakaya, uko na mambo matatu: ushukishe ushuru, ushuke kwa mti, ama tukate hiyo mti na kwazo nao na nje wa Kenya. Halo? Halo? Kwa hivyo nataka kuuliza viongozi wote wa Azimio, tutakuwa imara nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo, nyuma ya Raila na nyuma ya Wakenya, kwa sababu Wakenya bilioni 52 wanaendelea kuumia kwa sababu ya uchumi mbaya, uchumi ngumu, masomo ngumu, maisha mbaya, siasa mbaya imeletwa na Kenya kwisha. Na Kenya kwisha, nataka kuhakikishia tarehe 22, tarehe mwaka 27 mwezi wa 8 saa 10 jioni mtakuwa mmeelekea nyumbani, alafu tujue kwa nini mliharibu uchumi wa Kenya. Asante, Mungu awabariki. Asante. Haya Mheshimiwa Mawade, tafadhali muda hauna. Hatuna. Jina langu ni Mawade, Musini Mawade. Mimi nimeajiriwa na watu wa Mbaka South constituency kama mfanyikazi wao. Tupo hapa leo kuambia kwamba hawa jamaa wa Kenya kwanza wametutokesha, si ndio? Bei ya gharama ya maisha iko juu sana. Lazima washukishe, si ndio? Kila kitu lazima rudi chini. Bei ya sukari rudishwe wapi? Chini. Bei ya unga rudishwe wapi? Chini. Ha? Sio? Tafadhali, bei ya stima rudishwe wapi? Chini. Wapi? Chini. Bei ya mafuta rudishwe wapi? Chini. Na hii bili yao wanasema ya kwamba wanaleta kwenye bunge. Sisi ikifika kwa bunge tutaipinga, tutaiangusha. Sababu hiyo mambo ya nyumba, wanasema watawakata ino kodi ya nyumba. Hiyo mambo ya nyumba, wewe uko na nyumba yako, kwa nini unataka kukata kodi ya nyumba? Hiyo kodi ya nyumba inakatwa, inaenda kwa account gani? Na iende kwa consolidated account. Hiyo bei, hiyo pesa unayokatwa inasainiwa na nani? Hatujui signatory ni nani. Tafadhali, tafadhali tuache kunyanyasa wananchi. Wananchi wamechoka, Wakenya wamechoka. Lazima tuhakikishe kama tumeshikana. Tarehe mwezi wa Maroro, mwezi wa 8, tarehe 10, 2027, lazima tubadilishe. Asanteni sana Mheshimiwa Sifuna. Tumsikize Senet. Nairobi ee! Nairobi ya! Mko chonjo? Mko gangari? Ikibamba sana wapi Nura Kalonzo Musyoka? Wanazimia mko sawa?
Sasa mimi nataka kusema machache sana. Ya kwanza ni washukuru wafanyibiashara wa Kenyatta Market kwa kutukaribisha hapa kazini kwenye. Mujipigie makofi kwanza. Asante kwa amani yenu na asante kwa nyama tumeshiba. Na muzifikirie ni zili menyula nyama. Iyo nyama tumeniwa na chairman. Chairman ya asante sana kwa ukarimu wako. Asante sana usimama na sisi. Ya pili, unajua watu wetu tusiharibiane wakati sana. Tuambiane ukweli, si ndio? Na ukweli wa maneno ni kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuchukua hatamu za uongozi, yeye ameharibu kila kitu katika Kenya yetu. Yaani kila kitu ameharibu. Mimi nimekuja leo kusema, juzi tulikuwa tunasema punda amechoka. Lakini punda sasa ameanguka. Hawezi akatembea. Kwa hivyo mheshimiwa mule amesema mambo ni matatu. Kwangu mimi sasa jambo limebaki moja tu, ni Ruto kwenda nyumbani. Hakuna maneno mengine. Leo tunaongea na nyinyi leo viongozi wa Kenya kwisha. Wamekutana na Iwasha leo kuunda jama vile wataongeza kodi ikifika Tuesday next week. Sisi tumekuja hapa Kenyatta kusema hiyo bill wanataka kuleta ya housing, wajue ikifika kwa bunge it will be dead on arrival. Tutaangusha mapema mapema. Unataka tuangushe tusiangushe? Tuangushe tusiangushe? Ya pili, sisi tumeambatana na kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Senior Council. Anatoshi atoshi? Kalonzo anatoshi atoshi? Anatosha? Wale mnasema Kalonzo atoshi, mnionyesheni waipa waipa. Sasa sisi kama wanachama wa waipa na wanachama wa Azimio, sisi tunaendelea kusimama na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Hata wakimpeleka AU, hata wamtoe AU ampeleke New York, huyo ni kiongozi wetu. Na mimi najua bila shaka ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshikilia Kalonzo Musyoka, washikane pamoja kukomboa Kenya yetu. Na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027 Azimio itaongoza Kenya hii tukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Ya mwisho. Yinyi hapa watu wa Kenyatta Market, mnapenda sifuna? Mnapenda sifuna? Huyu kijana wenu huyu. Tushikilie kabisa. Na mtamshikilia pia na nyinyi. Haya, tushikane pamoja basi, usukume kijana in the next elections. Akutuambia mahali nataka kwenda, tunasukumana na yeye, tunahakikisha anarudi kazini kuendelea kutetea. Nipe waipa waipa.